Yes, kwa watazamaji wetu katika Street Chat Show leo tuko na msanii kwa jina ambaye atajitambulisha. Kama kawaida nakukaribisha mimi nikiwa Jasmine MC kwa kipindi ya Street Chat Show ambao leo tunataka kujua safari ya muziki kwa msanii kwa jina, tuambie jina kaka. Mimi kwa majina naitwa Ernest, lakini majina ya usaini sana mimi naitwa Agodi Jabumala. Yes, vile umesikia anaitwa Agodi Jabumala. Agodi Jabumala ni mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi anatamba. Tena wimbo wake unasikika sana. Sijui kama ni wimbo wa kwanza ama kuna mengine amefanya, sababu hiyo ndio wimbo ile ambao najua tena inajulikana sana kwa watu wengi. So ndio maana tumemuita hapa leo tupate kumjua kwa undani kabisa. Yes bwana Agodi Jabumala. Yeah. Nikianza nitakuuliza kaka, wimbo umeanza kufanya nyimbo tangu lini? Wimbo nimeanza, yani wimbo nilikuwa nikitu nilikuwa na nini kitambo, yani ulikuwa unahisi iko ndani yako. Ilikuwa ndani yangu kitambo. Sasa kwa sasa hivi umefanya nyimbo kama ngapi? Nyimbo yenye nimefanya ni yani nyimbo yenye nimefanya ni moja tu. Ndio nilifanya saa najiita kwa title yake ni Joy Nyarnandi. Joy Nyarnandi. Hiyo ndio wimbo ambao inajulikana na wengi na hata mimi najua, ndio maana nikashangaa huyu mwanamuziki wengi wanamuulizia ametoka wapi, ameanzia wapi, nini, wengi wakataka kukujua. Sasa wafuasi wetu waka request tukuite studioni ndio wapate kukujua zaidi. Sasa kwa leo watazamaji wetu, nasema ni shukrani sana kwa wale ambao walikuwa na request kuwa na Godi Jabumala ndani ya studio. So Godi, nikirejea kwako tena. Ni ilikuwaje ndio ukajua unaweza fanya muziki? Muziki sasa, unajua muziki ikenye ilikuwa ndani yangu sasa. Sasa kitambo unajua hata nilikuwa nyumbani huko kitambo. Nilikuwa naenda hii muziki disco kama tanga hii. Sasa unaona hiyo nilikuwa naona venyao jamaa na chapa muziki. Sasa hiyo kitu nikaa ilikuwa tu ndani yangu sasa. Ulikuwa una feel unataka. Una feel ka hii inaweza imba sasa. Sasa kufikia tuseme last year. 2020 hapo. Ndio nikaona sasa niko na wimbo yangu mmoja hivi naweza record. Ndio nikaenda hapo studio nyingine hapo iko hapo Kayole. GTK Studios. Sasa hapo ndio nikaenda engineer adjustment akanirekodia hiyo ngoma. Hata sasa hii ndio nimeirelease juzi pale YouTube. Unaweza ipata huko. Kwa jina Agodi Jabumala. Kwa YouTube yani ni Agodi Jabumala. Na channel yako bado ni Agodi Jabumala ama channel ina jina tofauti? Channel bado tu ni hiyo. Vyema kabisa kwa watazamaji, nakwambia ndani ni Agodi Jabumala. Agodi Jabumala ni baadhi ya wasanii ambao sasa hivi kazi yao inapendeza sana. Kazi yake inakubalika kwa watu wengi. I'm sorry. Kwa muda si mrefu tutakuwa tunataka kujua kwa undani sana. Ni nani ama ilikuwaje ndio akawa na interest ya kufanya muziki? Ni nani amekuwa kama ame kuinspire sana kufanya muziki? Kwa muziki ndio zeme kama band. Hakuna band yenye niko nayo yani yenye ilikuwa na edit tunaimba na jamaa mwingine. Hakuna. Lakini sasa kuna role model wako mwenye ulikuwa unasema natamani nikuwe kama nani? Mwenye role model yangu sasa hapo sasa. Hakuna mtu alikuwa anakupendeza kwa muziki ukasema mimi nataka kuimba kama fulani fulani. Nataka nishike kama fulani fulani. Mwana muziki yule ambaye nyimbo zake huwa inakukamata. Huyo jamaa lidedi yule alikuwa anaitwa Mabesman yule. Huyo ndio sasa muziki zake. Huyo ndio amekuinspire kuingia kwa muziki. Huyo sasa. Kando na Mabesman kuna mwingine ama ni yeye tu ulikuwa unasikia nyimbo zake inakuguza kabisa? Kuna Mabesman, kuna huyo jamaa anaitwa Unyipa Pajay. Pale pia kuna Musa Jakadala pia amejisunda. Vyema kabisa. Na nikitaka kujua challenges ama changamoto katika industry ya muziki, kuna yote umekutana nayo changamoto ile unaweza sema
hapa hapa kufanya hii imekuwa changamoto pande wangu. Changamoto yenye nimepatana nayo ni kama gani? Labda ulikuwa unataka kufanya nyimbo zako pale, unapata pesa ya studio ni gharama kubwa, uwezani, ama zile shida zenye unaona katika mziki ni gani? Shida zenye naweza ona kwa mziki saa ni kaa, naweza kuwa kuna ngoma zangu nataka kurekodi, lakini saa yani ile hela yani ya kurekodi hiyo ngoma ndio shida sasa. Ndio shida sasa. Kabisa kabisa. Haya basi, kwa watazamaji, tuko naye Agodi Jabumala ndani ya nyumba, ambaye amefanya wimbo kwa jina ama title Joy Nyanandi. Ni wimbo ambao kwa sasa hivi inatamba sana, tena inasikilizwa na watu wengi, ambapo kama wewe hujaisikiza, hey, basi wewe ndio tutasema uko nyuma. Tukimalizia, nataka tujue mipango ama mikakati ile ya Agodi Jabumala ameweka ndani baada ya hii wimbo ya Joy Nyanandi. Je, kuna vile anapanga kutoa another one ama akona album ya kufanya ama vipi? Agodi Jabumala, niko kwako. Nataka kujua baada ya hii hit yako ya Joy Nyanandi, ni kipi tunatarajia kwako sasa? Ni kipi tutarajie kutoka kwako? Ngoma zenye nataka nitoe sasa hii, kama tuseme album ziko na mangoma kama sita hivi. Sasa hizo mangoma sita ni kama kuna hii ngoma inajiita title yake. Kuna hii ya Kongo Shida. Kuna hii inajiita haya basi, sababu ni nyimbo ambazo hazijarekodiwa, labda mengine hajapangilia title zao, haziko gangari. Unajua title pia kwa wakati mwingine ukishafanya recording ndio unakuja unasema, ah, hii acha niite hivi. Kama ni mrembo umemuita pale ama umemwimbia, utaita jina kwa jina la ngoma kulingana na yule ambayo umemwimbia. Sasa hapo unajua baada ya kushafanya ngoma zako zote tutakuwa tunapata kwa majina yao. Sasa hao wanaosikiliza ama wanaokutazama, labda mtu wako pale anajiuliza, naweza mpata vipi, naweza connect naye aje, jinsi gani una ama namna gani wanaweza kukupata? Uko katika social media? Uko Facebook? Facebook niko. Kwa jina gani? Facebook bado tu ni Agodi Jabumala. Twitter? Agodi Jabumala. YouTube? Agodi Jabumala. Gangari kabisa. Basi unaweza wapatia namba pia kwa yule ambaye anahisia kwamba anataka kukuongelesha moja kwa moja, yeah, apate kuwasiliana na wewe. Sasa namba ya simu ni 0702443799. Aha, kabisa. Hapo ukigonga unaweza rudia tena kwa mara nyingine ndio wapate kusikiza. Sasa namba ni 0702443799. Gangari kabisa. Hapo ukihala utampata Godi mwenyewe, si eti utapitia through manager ama nani. Hiyo ni namba yake mwenyewe. Tukimalizia show yetu ya Street Chat Show, ambao leo tuko katika safari ya mziki ya bwana Agodi Jabumala. Agodi Jabumala, kipi unaweza ambia wale wasanii ambao ama wale watu wako na wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuingia katika feni wa mziki, utawaambia vipi? Kinyo niweza waambia ni kaa mziki unajipanga tu pole pole, yani kama unataka kurekodi ngoma na uende studio ni upate, etumwambia pesa mingi, usione hiyo pesa ni mingi. Wewe save tu hiyo pesa, sasa ikifika record hiyo ngoma, basi utakuwa tu sawa. Gangari kabisa. Kama ni una changamoto ya kihela, shakwambia ni kidogo kidogo ujaza kibaba. Tunasema ni asanti sana, mimi nikiwa MC Jasmail kama kawa kwenye Street Chat Show hapa GTK Television, nikiwa na bwana Agodi Jabumala. Nasema ni shukran sana tena, tupatane kwa muda mwingine katika kipindi hii ya Street Chat Show. Shukran kabisa.